Not chiriri? Huh? Chiriri? Chiriri, chiriri. Chiriri. Yeah. Chiriri. Yeah. Na ku sokota namehi? Sokota. Trove. Ame witikere. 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 Trove ni ni ni. Trove ni yoyo. Trove. Na witikere. Au revoir. Qu'est-ce que c'est? Au revoir. Au revoir. Na kwembe kwembe? Ah? Kwembe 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 ni hiyo. Kwembe ni hiyo tu kwembe kwembe. Kwembe kwembe. Na kuvuta? Vuta ni. Kama sigara. Vuta ni. Shukana. Shukana. Tena? Shukana. Na hiyo ndege ni. Makuru. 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 Hey, kwembe kwembe ni hiyo. Kwembe kwembe. Na haikati, kama haikati? Haikati? Baka hapi. Tika tika. Kama tika tika. Unataka kukata kwa msumeno, lakini? Msumeno ya haba. Unajaribu kukata? Ndindana ya tika tika. Tika tika. Lakini msumeno. Oh. Msumeno ya haba. Na kukata namna hii? Ndiyo. Ni chika chika? Chika chika. Chika chika. Moja koko, moja koko. Chika chika. Chika chika. It might be the same instead. Chika chika? Chika chika haba ne. Wa. Ni chika chika ama chika chika? Chika chika. Yeah, it doesn't make a difference. Na kuinda? Gubala. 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 Kubala. Na vumbi? Vumbi. Vungi. Burune. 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 Ni vumbi. Burune. Burune is what? Dust. Sorry. Burune. Burune. Burune wa vumbi. Maybe. Na mchanga? Mchanga. Mchanga. Kama go on. Ato. What? Ato Valentina. Ato. Ato. That's the word for sun, isn't it? Usiku ni ima. Ndroo. Ndroo ni mchanga. Mchanga. Oh. It's our dialect difference. You got mchana. Ndroo. Mchanga. Yeah. We don't need path, let's get straight on to smoke. Dipe. Na moshi? Tokwa. Tena? Tokwa. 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 Yeah, that's what we got. Na kipe. Little. Kipe ni nini? Ile mtanga suku enda kama na main refu. Oh, this is a sand dune, I think. Mtanga suku fanya kama nyumba, refu. Kipe. Kipe. Which is kind of interesting too. Gipe. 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 Because, well, Gawa is hill in Sandawe. Gipe. Kiswahili uchatu. Uchatu? Tu. Tu. Kama mlima naye. Lakini utokaye peke yake tu. Gipe. Kisa na mtanga. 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 Ngoja nitaonyesha kama tumetoka hapa. I'll send you. Na mwaka? Mwaka? Maka? Maka. Matika. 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 Matika? Matika. Matika? Matika. Ni matika ama machika? Matika. Matika. Na kilima? Mulimete. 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 Na utitiri? Ama dudu da. Itta. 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 Na kuiba? Akuina. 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 Yes. Na kuvimba? Kukuina. Kukuina. Kukuina.
Now, Kusema Asante? Hmm? Asante. Ni Asante. Kusema Kwaheri? Himane. Himane.